Kwanza ningewashukuru sana wazazi na watoto wao kwa kukubali wito wetu wa kualika hapa. Ndio tukuja tupike, tusherehekee na tukulanie na nyinyi hii siku yetu kubwa. Hii siku yetu huwa tunasherehekea mfalme Haile Selassie ambaye alikrauniwa siku ya leo mwaka wa 1930 tarehe 2 Novemba kama mfalme wa wafalme huko Ethiopia. Haile Haile. Kwa hivyo hii siku si huwa tunaisherehekea kila mwaka, na nafikiri ile mwaka iliisha na hii imeonelea tukuje malaika. Sina mengi, manake hiyo ndio ilikuwa imi yetu ya kusherehekea na kufurahia na hao watoto wetu. Tuwaombeaga Mungu awasaidie na endelee kuwapea nafuu, na wenye wajasimama wasimame. Nashukuru sana, na tungeomba kama kuna mmoja wenyu angetaka kuja kurudisha shukurani juu ya juu ya wazazi, pia sisi tutashukuru sana kuwasikia na tusikie maoni yenu, manake hii ni siku kubwa kwetu na nyinyi, manake hata kuwa na hawa watoto wenu ni baraka kwetu pia. Kwa hivyo tunashukuru na mbarikiwe sana na tuendelee kuonana. Asanteni. Kama kuna mmoja wetu angetaka kuongeza kitu kutoka hapa, tunaomba anaweza sema kitu. Haile Haile. Haile Haile. RASTAFARIANS give thanks and praise to the Most High. Haile Haile. An Empress of the Romanian. Haile Haile. Balance. Give thanks to this day, for this day is I and I, King of Kings, Coronation Day, 94th day, 94th Coronation. Haile Haile. So we come to give strength to the people, the orphans, ones who need strength and help and nourishment. Haile Haile. And I newly come to this land, Haile Haile. And I feel the joy and the love of my people. Haile Haile. And give thanks to be here in this Iowa. Haile Haile. So and I could be with one another and share that joy and that love. For a long time I and I, poor parents, leave this land. Haile Haile. So I and I come forward now in this Iowa. Haile Haile. So and I give thanks to all and I ancestors. Haile Haile. And the ancient patriot and matriarch of Rastafari. Anniversary, here we are. Rastafari for. So it's a joy being with the item today. And this coronation, 94th coronation of His Majesty. Here we are. Bless all who come with I and I this day and full joy. So may the words of I and I mouth and the meditation of I and I heart be humble acceptable in thy sight. So here we are. And thy strength, and thy redeemer, and thy who long liveth and reigneth forever and ever. Cause thy high life and countenance to shine upon all I and I this day. Bless and sanctify I and I, both now and forevermore. Here we are. Give thanks for everyone. Bless. Lord. Here's the. Amen. Balance of life. Pia mimi nawasalimu tena na tena. Mimi najua malaika wengi wanatutambua kama Rastafari, wametuona tena na tena. Sisi ni wale wale tuwatembeza love, tuna spread love, tuna share love. We share the little we have with the community. Ambapo hiyo ndio wito wetu kama Rastafari. Hao wote unaoona hapa ni just soldiers, wako na hiyo wito, wameitwa wa spread love. Hiyo penzi yako nayo ndani yako una spread, ama unafunza mwingine kupenda. Na huu mwingine pia apende. Na tukipenda na sisi wote, Mungu anatupenda tena sisi wote. Haile Haile. Haile Haile. So mimi na give thanks kwa hii house, ambapo tumekutanishwa na nyinyi malaika. Enyewe kwa kweli kusema kwa kweli, jina malaika ni jina kubwa.
kumaanisha wewe ni msafi na uko karibu na Mwenyezi Mungu. Malaika ni jina kubwa na sisi tuna appreciate sana. Tukisikia hilo jina peke yake malaika kwa kile yetu inachapa tupendane. Sisi tunashukuru sana nyinyi wazazi wa watoto wetu wenye wako hapa, wenye wamejituma to the fullest kusimama pamoja na mtoto wake. No matter which consequences, lakini like most high anasimama na pia na sisi. So we hail him to the fullest. Hail Jah! So kitu welcome tuna mfilio love. Tumekamkushia love. Yaani unajua kushia penzi sio kitu cha kawaida. Watu wanapigana huko, watu wanafanya kila kitu lakini we just make the love with our community. Hail Jah! So sisi tuna upendo mwingi sana tu mkituona. Sisi roho zetu zimejaa na furaha kuwaona mko wazima. Na tunaombea Mungu sana. Ule mwenye anasikia asikii pazuri, Mwenyezi Mungu ashike hapo na papone. Elia. Sisi ni kuombea tu roho Mwenyezi Mungu awaongoze na awape nguvu kabisa. Nguvu mingi. Elia. Ndio tuweze kukonga na kufikanishiwa na mapenzi yetu. So mimi sina mengi pia. Kufeel tu hiyo penzi na pia sisi tunajisikia. Mimi nasikia niko na penzi mingi sana like ile tumekutanishwa pamoja na upendo wa Mwenyezi Mungu. Hail Jah. So bado msome strong na Mungu atawapigania. Hail Jah. Kanga mate. Sauti ya Simba. Oh,
Fire! Bona wicat! Uba yo Eda, eda! Kongo mante Rise up and shine. Kongo mante. Yes, I am. Kongo mante. Ayana spaghetti. Bumanti ayana spaghetti. Fire. Kongo mante ayana. Kadamal, Kongo mante,
diamante. Go down, Babylon. Go down, Babylon. Go down. I say, I said, watch it. Roll the catamaran. Go, go. Go down, Babylon, go down. I said, I'm
from her.